Ongei, wakati nakuja, mtumkaribishe Peter Kenneth, ndiye atatuongelesha sasa. Huu ni kusalimia tu baba ataongea. Peter Kenneth, mtumbie makofi akija kusalimia. Asante. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the fifth president of our republic. Waheshimiwa wote ambao wako hapa na wananchi wa Nyandarua, hamjambo? Murega. Murega rege. Nitachanganya na nitasema hivi. Mheshimiwa Raila ni kiongozi ambaye ni mnyenyekevu. Na amevumilia mambo mengi. But when it is necessary, he has counted the country to be above his personal interest. Aliwekwa ndani na Moi mara tatu. Akarudi akafanya kazi na Moi. Wakaenda na Kibaki, wakakosana, akaona nchi ndio afadhali, wakaungana mkono wakasalimiana. Akaenda na Uhuru, wakasalimiana. Sasa kuna wale ambao wanamtusi, wanatusi rais, wanasahau ya kwamba hata viongozi wa kanisa wakitueleza uongozi unataka unyenyekevu. Wale wanajipiga vifua wakizunguka hapa wakitukanana, wajue ya kwamba kiongozi anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya pili, nyinyi wenyewe mulichagua serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo serikali ilikuwa ni yeye mulipatia kura, wengine wakapatia Mheshimiwa Raila kura. Sasa wakisalimiana, makasiriko ni ya nini? Marakara ni make. Idhamatigaida netie. Marakara ni make. Serikali ni ya nani? Serikali ni ya Uhuru. Na wakija hapa Olkalao, Nyandarua, wanasema serikali imefanya hivi, imefanya hivi, tumetenga hii, tunatenga hii. Kwani serikali ni ya nani? Si serikali ni ya Uhuru? Sasa wanatukana Uhuru na nyinyi mnawasikiliza. Tafadhalini mjue ya kwamba anayetukana Uhuru anatukana nyinyi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niambia wazee wa kanisa, mumezungumza. Mimi nataka kuhakikishia. Ni mara mingi sana nimeenda na huyu mzee kwa kanisa. Kwa hivyo yeye iko pia ndani ya kanisa. Tuko pamoja? Adwa ito. Kaire utwali yeruga ito. Neguo. Negeza tutwarane. Kwe mudhuri wa revoro liyoyo. Nadhi yaga nadhi kathibo. Nadhi yana kereka nero. Woko neoke teke beberi. Naga ita itugeshi ya diti. Nemolirika naga. Mwe korea mwe kire kire atea. O kire ake itugeshi ya gediena. Inyue hei hiti ga kere ya kere mumenye olea gogo die. Na omoge kwe uga hiti de hea gore ya kee. Mugerie mathina maria moko gwatwo nimo no inyo mukerira na ndireda kumwira oguo na ndimuthaithe na ndimuhoe na iteo muthuri uyu munyitirirei muthie mumuhoere kura kuri aria angi matari haha twi hamwe twi hamwe muthuri ucio kire na njira iria ndirone giukwo. Ya gudhie kanitha roshine, ugetua nyakiega, no adu alea mare ile dhena, ni adu alea marari ya rudhio miroro deraria. Nane moyo huwa, na igele shianashi anyu, kana ne adu anyu. Nemo kweda kushoka hau? Nemo kweda kushoka hau?
Morore hare agora ni eri. Tue hamwe? Tue hamwe? Adramu hoya na iteo. Na kumudhaitha.